Hi everyone, naitwa Damian from Gong. Nimekam hapa kutafuta perfect match. Dem mi nataka ni dem sizable, size si kubwa sana na si ndogo sana. Na asikuwe dem ama party party, mi napenda dem humble. Na hope sana nitapata leo. Niko na hopes. Hi, my name is Lydia from Lovington. Nimekuja hapa kutafuta mtu tutaelewana, mtu ambaye pia ana pesa. Mimi muhimu kwangu ni bora kuwe na pesa, tutaelewana zaidi. Hi, I'm Victoria from Langata. Nimekuja hapa ku look for a loving guy, a kind one, and a person mwenye tunaweza build na yeye life. I hope nitampata. Hey, I'm Joy from Kileleshwa. Na niko hapa kutafuta a guy mwenye tuta vibe. Na akuwe ni msee wa mapate, of course. Like, kila time anataka tu kuspend kwangu, nikimpigia simu nimwambie, babe, nataka pesa ya kwenda place fulani, ananitumia Instagram, and I hope nitampata. Hi, ni aje? Sana. Naitwa Damian. Na wewe? Naitwa Lydia. Wow, Lydia. Welcome. Thank you. Yeah. So ni aje ulikuwa unatafuta boy labda anakaaje ama anataka nini? Mimi? Eh. Boy not that tall. Not that short. Okay. Body size medium. Oh. I love pia color skin not that light, not that dark. Oh, chocolate. Mm-hmm. Yeah, same to me, by the way, nataka gadem chocolate. Alafu, kitu ya maana, mimi venye unaniona. Mimi ni dem pesa. Mm-hmm. Oh. Yes. So unapenda boy akona do ama ni unapenda tu pesa? Boy akona do. Lakini come to think of it. Unataka dem anakaje? Mimi nataka dem medium. Medium size, asikuwe mkonde sana, asikuwe mkubwa sana, hapo tu medium, asikuwe mtall, asitaki dem tall, mimi nataka at least mimi nikuwe mtall kumliko kiasi. At least hapo tu kuna kitu same. Yeah, alafu dem akuwe dem humble, sitaki dem mwenye ana mapati pati mobs, stuff kama hizo. Yeah, nataka tu dem tunaweza kaa chini tuelewane and we move on. Tujenge life. Aha, lakini unafanya kazi gani? Okay, mimi ni hustler. What do you mean by hustler? Hustler inamaanisha anything can come through. Mimi naweza fanya. Anything like kitu waseme hata kamjengo mahali, mimi nitadu. Masquad hivi. Ukienda mjengo, unapata like unalipwa daily, monthly ama Si tunalipa go weekly, kaa footballers. Weekly? Around pesa ngapi hivi? Siwezi kosa 3K. 3K ya week? Yeah. So, kama juu mwezi kwa na wiki ine, so hapo ni like 3 times 4, 12,000? 12,000 hivi. Okay, so, hii 12,000, unaishi nyumba ya how much hivi? Ndiyo nijue venye una budgeti pesa? Naishi tu bed sitter, huko Ngong kwetu ni 4,500. What, 500? Yeah. We? Okay. Juu, actually. Yeah. Mimi, hasta danganya. Pesa ndo kitu ya maana. Na sijui kama iyo pesa inaweza tu sustain. 12K? Ni mob. Aji. Because, unajua, hii mjengo, labda naweza anza nayo hata ground floor. Ya sababu before hata mjengo ikuwe kubwa sana sana hata kuwa na domo. Lakini umeniambia unalipwa weekly around 3,000. Yeah. So sielewi venye
una breakdown ni pesa, unalipa nyumba, unakula, na pia kuna kuvaa. Still need to look good. Yes, tunafaa to look good, but unajua bado, like, oh, unafanya shit, kuna kitu na do. Mm-hmm. Kama? Mimi ni financial advisor. Sasa sunaona sasa tukua party na tutasaidiana. Really? Yeah, tuna group moja. Okay. Mm-hmm. Sasa? Mm-hmm. Unataka nini kwa relationship? Okay, staki dem, staki housewife. Mm-hmm. Mimi nataka partner. Partner. Yeah. Dem tunaweza saidiana tu, like unajua sunaona vile siko like siko stable kabisa, mm-hmm, but kuna venye naweza kidogo. So nikifika kwa haba, mm-hmm, na hoja za kibaba naona at least itaweza. But sasa hapa kuna shida, cuz hey, honestly bado na trick figure out venye tunaweza, cuz kama unataka dem mwenye utaka na yeye, uh-huh, it means kuna family itakuja like kids and all that. Yeah. So uko na plan nyingine ya kutafuta do mali pengine ama kushift kazi ama tu you're just there? Niko mimi like mimi niko open minded. Uh-huh. Kazi yote tu ikitokea, sasa nimekuambia mimi ni hustler. Anything izatokea naweza piga. Mm-hmm. But at the moment before tutakuje, sasa kama mimi kuvaa peke yake, like I have to buy clothes every weekend. Mm-hmm. And kubai nguo kwa boutique is very expensive, like the cheapest dress naweza pata ni around 1500. Mm-hmm. And pia kushukwa nywele, I have kushukwa like twice a month, that is 2 weeks, 2 weeks. That is around 3,000, then 3,000, that is 6,000. And so, kuna hizi vitu, lazima ni kule. Okay. Mm-hmm. So, sio niyo pesa ikitusaidia, okay? Oh, so, okay, we ni wale mademu wa pesa yako ni yako, yangu ni yetu. It is evidently nivo. Kwa nini nini? But when you come into my life, you're coming to my life as a protector, as a provider, and everything. Mindo msaidizi kwako. So okay, so tukimalizia tukisema kila kitu, wewe unataka kuwa housewife kitu kama hiyo? No, I don't want to be a housewife kwa sababu I have my family, like my own family, that is my mom, my siblings, and I have to provide for them also, cause pesa yako najua hea kidogo kishanika kwa nyumba itatoka. Lakini sasa hapa kwa mimi binafsi, wewe ndo unafaa kuniangalia sasa tutafanya nini? But see God, labda naweza fungua milango. Ai, na mimi siwezi vumilia kwa sababu siwezi kula mapenzi. But mimi nadhani ya marriage ni sacrifice ama? Sacrifice. Mm. Lakini pesa ni muhimu. Pesa ni kila kitu. Asidhani pesa ni kila kitu. Awe, acha hizo. Pesa ni kila kitu. Sasa hii ukigonjeka, utaenda kutibiwa na? Like si kuna hizi nene, kuna hospitali hata za serikali. Hapo ni ngumu sana. Mimi si hizi ndio hospitali ya serikali. Mbona? Na au na madaktari kwanza kwa qualified. Hebu niambie hospitali mzuri ya serikali kwanza ndio nisikie. Uko kwetu Ngong. Kuna si fulani. Unaweza treat water free. Free? Yeah, ujibaya tu dawa. Okay, sure. Treat water free, yeah. That, no, to me that one is a no. Because kuna ite imenye pia, nikipata mimba labda, nita have kuongojea, nikae nilee mtoto, mimba ikue. Sio ni ukeza kunilea kwa sababu we, na ni diaper, I need to go to a good hospital. Si yes. Labda before pati ya mtoi, labda God atakuwa amefungua milango zingine. Aya, pan. Oh, nini wale wa... Mimi sasa nikuje, tukule tu shida, tukule shida, alafu kiklimb kidogo kidogo, utafute msichana mwingine, sindo? Ah, zi, mimi nataka to grow na wewe, that's why nataka kutrust. How sure am I? Like, si mimi, so you have my word. Your word against my word, that is it. So how sure am I? Okay, so tuseme, wewe, seme ukeza pata boy, labda kona do kuniliko. Unaweza taka boy akona do ama boy mwanyana do? Ai, boy akona do, hiyo ni swali unauliza. But unajua boy yako na do wengi ni cheaters. Ni sawa. Afadhali nililie runda na nipewe tu pesa itanipanguza machozi than tu nililie hapo kwa kibanda. Au utalilia kwa kibanda? Kibanda utacheka. Ai, hapana, uongo. Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume mzuri ni ule amekufa na kazi kwa my friend. Au ndio wenye wako honest. Lakini hao wengine zi. Basi kuna nyo alikuja basi akatuharibia because mimi na bile mimi ni mzuri. Ah, really? Oh, unajipigia kura? Hai, mimi nimekataa. Pesa kwanza. Okay. By the way. Sawa. So, nini nilifanya? Do you save? Mimi? Mi usave. Kiasi kiasi, but sasa for me kitokea like anything ikitokea mi chip in. Like sasa hivi venye tunaongea, kuna pesa ngapi kwa account? Okay, nilikuwa nime withdraw juzi but sasa hivi na niko na kaa. Ujajibu swali. Si ku withdraw juzi ama nini, uko na pesa ngapi kwa account? Kisema tu kweli niko na 170. Huh?
But see, ati sinta save save bado. Account ijafungwa. 170,000 ama 170 shillings. 170 shillings niliacha tu ya kumaintain account. And you call that savings? Ah, kuna vitu nilikuwa nafanya peleke mom, so nikaona acha nimbaye nimpeleke. You have excuse my friend. Seriously, 170. Hiyo ni savings ama what is that? What is that? Like, unajua haba na haba hoja za kibaba. Do you save somewhere else? You don't? Mi usave hata kwa mshwari. Do you have projects like labda ukona biashara unaweka ama nini ama investment mahali? Zee. Ama kuna mali umeweka pesa? Nilikuwa nataka kuweka kuku very soon. So ujaweka? Nitaweka tu. So ni kitu unataka kuweka? You know, naona acha nikwambie. Mwona like utaka, nuna kama kakifaranga kakuku. Imagine ni 100 bob. So saizi naeza sabu labda niko na vifaranga mbili. Unaesabu, my friend. If you fail to plan, you will fail for everything. And if you want to predict your future, you have to plan it now. So hivi venye unaniambia, mara uliko unataka, mara sijui nini, aitusaidia ki for real. Na kwani wewe, ex wako walikuwa nafanyanga nini? Because unaka... Actually, ex wangu. Usha I date by there. Umedate mara ngapi hivi? Maboy wangapi? Twice. The first one. Akukua hivyo. Poa, poa. But at least alikuwa na pesa. Alijaribu. Na pia alikuwa na inheritance. So, it was good. Ada mi inheritance yezi kosa. Ay, wewe sasa. Weka unasema kuna 170. By the way, si inheritance ni shamba tutakatiwa tu. Kwenye wangapi? Si tuko maboy 6. Maboy 6. Uko wapi hapo? Number 4. Number 4. And kama uko number 4 na mko, so kuna wawili nyuma. Yeah. You assist like this. Yeah, kuna bro yangu fulani yako high school. Wewe ndo unamsaidia? Akikuja mimi saa zingine mimi mpatia pocket money ya kurudi shule. Hiyo tu peke yake. Okay, so hiyo ndo naweza for that time. Unajua kinichukua na nichukua na mashida zangu zote. Juu pia mimi niko na sister mdogo na atataka kukuja na what I do to her, nikiwa peke yangu, and expect tukiwa na wewe, ikue at least imepanda panda. But si nimekuuliza saizi do yako ni ya nini ukaniambia do yako ni ya your siblings na mama yako. Hey, na si pia wewe sasa ukikama in, siwezi fanya kila kitu peke yangu, hey. Oh, so nataka kusupport watu wenyu na bado mimi nikusaidie kusupport watu wenyu. That is the reason I saw you coming as my man. My man. Okay, so wewe ex wako mliachana juu ya nini? Juu tu ya infidelities. And then, ilifika time ana pesa. And, nikaona juu ana cheat na ana pesa. Ni wa nini? Angekuwa ana cheat na kona pesa. At least kuna kitu ingekuwa inanisaidia hapo. Okay, mimi sina do but she's cheat. Nasemanga tu hivyo. So, what will you date? Eh, nishai? Long-term relationship yako ni ya... How long? Yangu nye nilikuwa na last ilikuwa 2 years. 2 years. Mm-hmm. Nilijaribu. Ah, no, nilijaribu. Yeah. Mulikosa niya? Long distance tu. Iyo tu? Yeah, alifika place haka, I think communication ikaisha. Really? Then, sasa, how sure are you that with me it will work? Because mimi niko ready kuleta kwangu hapo hivyo ngongo. Na saa mimi, lazima nifanye kazi. Na as I told you, I'm a financial advisor. Na nitaenda inje, like ndatumwa, niendange. So at one point or another, itakuwa long distance. But at least wewe unarudi rudi, like si ati unaenda, unakaa sana. Kuna time naenda nikae sana. For kama how long hivi? Like labda 6 months. But mimi naweza kungojea. Uko sure? Mbona ukungojea mwingine? Huyo alikaa 2 years. 2 years. Na what if nikipata kazi nje ya hii Kenya, what will you do? Hakuna shida, si mimi na support. Uta support? Yeah, so lazima nikienda, support nikienda like 2 years, what will you do? And then hapo pia, I think, haitaweza. Haitaweza. Then, surely then, sasa mbono nidanganye, au utacheat, ama you will wait for me na hizi vitu zitu. So uko ready kwa relationship na unaweza enda 2 years? Niacha tu peke yangu. Hey, for me, money is everything. So, mi provided nitu hata kazi leo, hata leo ndo umenioa, nitu e kazi niambue naenda majuu. Atuwezi enda honeymoon, utaenda tu kazi. Mbona niende honeymoon na pesa itaisha. Honeymoon ineza ngoja, neza enda, ntengeneze pesa nda rudi. Okay. Kwani uwezi? Okay, mi siyezi, because mi na believe in love. We? Money over everything, mimi. Money over love, money over everything, and money is big. We? I think hapo umenipeleka mbio. Juu ya? So wewe unaona unaweza nipatia chance. Mbona? Anyway, acha tu mimi nikule juu sasa wewe.
Usha niambia uko na 170. 170, like 170 shillings. Okay. So hiyo nenye iko kwa mshwari at least, hiyo najua si. Na una plan kulipa je bill? Iko kwa do yenye ndalipa nayo hapo niko kwa M-Pesa. M-Pesa. Mshwari hiyo ni savings. Hiyo like 170. Like how much? 170 in savings. So venye mimi nimekuja hapa ndarudia je home. Like Sarah anaweza kupush kidogo at least. Push. Like seriously, I can't even walk like this. Unajua ku walk by then is healthy. It's healthy. But not like this, surely. Me, I jog in the morning, nikienda runs, and then I go back to my home. And then during the day, I have errands to run, and I can't walk with high heels, surely. So, Miss Juta fanyaje? But, minta need fare to go back home. So, lini tapa? Yeah. So, uko unajua? Aina shida fare iko. Like, nile kwa tu nimejipanga. Uber. Eh. Yeah. Upandangi mat. Eh. Yeah. But haina shida, tutajua tu tukimaliza. Tutajua ndo kusema nini. Like, simi ubora tu, so you have my word. Okay. Siwezi kuangusha. Basa, I hope sikule alafu niambie nilipe. Zi, mi nitalipa. Mi ama man. Uko shua, ama tutosha vyombo. Zi, mi najitrust. Okay. Alafu, hii ni place najulikana bado. So, hii ni base, like, nishai kama. Kama unajulikana, ni kumanisha tunakula vitu za bure ama? Zi. Like, where is it to harass? Sasa zimu kuniambia nini surely? I was to harass, what is that surely? Wananijua, me like, sijai kuwa na deni, me spending ima deni. Unaletanga kina nani huko? Nilikuwa napitianga tu hapa. Hapa inje kuna rodi fulani smart sana. So nikaona huku ndani, nikaona niko smart, nikaona maybe naweza kuita huku. Nijaribu. When was that? Maybe 2 weeks ago. 2 weeks ago? Okay, men can lie anyway. And niko napita tu huku nikitafuta hustle. So nakwambia mimi ni hustler. Yeah. Okay, pia umejaribu si pabaya, hivyo lakini. Sasa tufanye nini? Me all I can say ni at least nimekujua. Thanks for the meal, pia. Pia I need my fare back home. Welcome. And pia mimi nimefurahia kuwa naye hapa. And I mean, maybe na hope. Maybe unaweza consider. Sitadanganya. Nisioni kwa sababu sasa with 12,000 aki ukweli, atuwezi. But mimi na believe God atafungua milango. Ai, yes, kwenye tu God atafungua milango utanitafuta. Ukiwa millionaire ama ukiwa na at least kitu kama ka 100, ka 80, ka 80. Kwa account, hiyo kwa account lakini still bado you are working. Hapo tunaweza ongea kidogo like yeah, but for now yeah, siwezi tulia hapo na una kitu. Yes, siwezi risk. Okay, ina shida basi. Hey, ni aje? Poa sana. Naitwa Damian. Victoria. Umetoka wapi? I'm from Langata. You? Oh, mimi nimetoka tu hapa Ngong. Oh, that's yeah. Nice. Huh? Yeah, so sisi tu ni my neighbors tu hapo around. Yeah. Yeah. Ulikuwa tafuta boy anakaaje maybe? I was looking for a man. I'm not looking for a boy. Okay. I was looking for a man. Yeah. Akwe loving, hardworking. Yeah, just mse mwenye tunaweza build na yeye. I don't care place ako, but just a place mwenye tunaweza fika na yeye place. Okay. Yeah, pia mimi niko nataka pia dem tu mwenye humble. Mwenye tu sister mob, see them kupati, staki them kupati. Yeah, because me ni mse indoors sana. Mi napendanga ku vibe na kama ni manzi yangu na kaa tunaye kwa nyumba tuna vibe. Kama nimetoka job hivyo tuna vibe tu. See so kukaa tu kwa nyumba. Okay, like tunaweza have a walk. Like tunaweza kuwa tuna starehe yetu but si hiyo kupati. Okay. Yeah, mi niko natafuta dem kaa tu huyo. And what if you get an extrovert girl? Itaweza. Nice, yeah, but mimi napendanga ku give chances because mimi na believe them another change. Oh. So what's your ideal woman? Ideal woman. Them two mwenye okay, I'm humble first of all. Sitaki them rude. Nataka them at least tunaweza vibes. Sitaki them okay, sitaki them submissive sana. Ati ile anataka mimi ni kuwe man, mimi namwambia kila kitu. Yeye yeah, ananyamaza zii. Nataka them tunaweza communicate, them tunaweza elewana. Yeah, natafuta partner. Okay. What's your definition of humble? Humble inamaanisha, udem,
si okay asikwe juu yangu ni sikwe juu yake. Sisi ni partners. So understanding. Part, yes, understanding. Uh-huh. Partners unajua ni kama mko na the same roles. Wow. Yeah. And what do you do for a living? Maybe junajua to get a person mwenye ni understanding and all that, mm-hmm. you should also be something to her. Okay, mimi ni hustler. Mimi nasemaga mimi ni hustler because mimi hakuna kitu siwezi do. Uh-huh. Mi like hata nikipata mjengo mimi ufanya. Mimi nikipata shughuli tu fulani tu, shughuli tu yote mimi naweza fanya. So you don't have something specific in unafanya, you just hustle around. Now, for now sina. Now how sure can I be that utani providea the way I want or tuta hustle pamoja? Yes, because we are partners of course. Mimi nataka dem partner, sitaki dem mwenye mimi nita hustle akwe kwa nyumba. Sitaki housewife, unaona? Mm-hmm. So tukihustle kama yuko kwa nyumba then tuweze ikosa. Yeah, na mimi ni hard working. Siwezi kaa kwa nyumba kama sina job. Like nitatokea hapo hivyo tafute kitu tunaweza pata tutokee hivyo. Uh-huh. Yeah. That's nice. Mm-hmm. Sio vibaya. But how sure will I be that in that you're hustling, you'll provide for the family, utakuwa, yani familia itakuwa sawa, we won't suffer, all that. Assurance yangu mimi ni ati mimi ni hard working. I will say, nilikuwa nakuuliza, now that you're saying that you're hard working and all that, how sure will I be that in that you're hustling or whatever, nitakuwa sure that me and my kids, of course, atuta suffer and all that. Okay, mimi, okay, nataka tuanze farm. Hiyo ni kitu, okay, mimi nataka tuanze familia. But sitaki to rush to raise the kids and all that. Naona? Because, okay, mali mimi na feel, siko stable ku have kids. But maybe a kid, mtoto mmoja inaweza. Mtoto mmoja sidhani tunaweza shindwa ku provide tukiwa partners wawili. You just want a kid? No, not a kid. I want a relationship. Uh-huh. But sinajua relationship ita end up to a family. Yeah, definitely. Yeah, siki end up to a family, stuck here a big family for now. Yeah, maybe a kid and then maybe God akitufungulia milango, tuza tafuta wengine. Do you have baby mamas or baby mama? Niko na baby mama mmoja. We? What if, mimi by the way naogopa baby mama drama, now what? I don't know. Like tuko na arrangements, akuna anga story ya drama because mina support mtoi. 100% or? 100%. Okay. Yeah, mi ni mse tu humble, like mi ni mse provider. Mi ni I'm a man of my words. Okay. Yeah. But you know, unajua, hatuwezi kula words. Yes, hatuwezi kula words, but unajua, mi na kwame mi ni hustler. Then, mi staki de mwenye atakuja kaka housewife. So, kama wewe si housewife, mi nikienda huko nikosa kufanikiwa. Maybe wewe utakuwa umefanikiwa. Okay. Yeah. And another thing. Yes. As for me, I have my business. Yes. Yes. Now that wewe ni hustler, what will happen? Okay, so hii business yako, una kuna biashara gani? Na una cosmetic shop. Sasa unaona, so kama hii biashara like hii hustling yangu naenda place fulani hata nipate do mob. Unajua hustling si sema tu ni ya pesa kidogo. Naenda place upate gig hata ya pesa mob. So hii pesa mob sinaweza kuja at least ni kuongezea hata stock at least biz yako i grow. Ni at least tuweze kusupportiana vizuri. Okay. Yeah. Hiyo ndo dream yangu actually. Dream yangu ni kuwa na mabiashara. So kama uko na biashara nikuje niko build yako then pia unisaidie labda pia mimi ni build yangu tuko stable. Naanza tunaanza mbali. It's okay. Yeah. Sio mbaya. By the enjoy. Welcome. Oh, thank you. Yeah. Yeah. You can ask anything. Okay, so na wewe uko na mtoi ama kitu kama hiyo? Sina mtoto. Yeah. Unaweza taka mtoi? Yeah, naweza taka, why not? Okay, by the ushai date naelewa, si ndio? Mm-hmm. So ex wako nini ilikukasirisha maybe mka break up? Vitu mwao, but I don't think it's necessary kuziongelea, but ni vitu mingi. Yeah. Kama gani specifically ndo labda mimi nisikuwe na hizo tabia? Lack of trust. Uh-huh. I just need a loyal person, venye tu nilisema. Mm. A loyal person, mse hardworking, mse loving. Yeah, I know how to love. So if I find a loyal person and a loving person, I don't think nitam heartbreak. Oh, mimi ni loyal na mimi ni loving sana. Do you go to church or? Yeah, naendaga church. Okay. But once, si kila Sunday. Juu saa zingine, najua sahi hustling yetu ndeza pata tumeenda far. So, tukienda far hizi hustling, inabidi ingetu tumefanya maybe baka Sunday.
like so kama hiyo biashara yako sasa unasema inakoga maybe na challenges. Unajua biashara inakoga na challenges. Mm-hmm. The same way hii hustling yetu inakoga na challenges. So kuna time naweza kosa. So nataka demo mwenye anajua nye umse wangu anaweza kosa. So kikosa at least mimi nitaprovide. That's why nakwambia nataka demo understanding. Mwenye atangalia situation at least uweze kuitackle. Mm-hmm. And now that sasa mimi niko na pesa zangu. Si ndio? But wewe kama mwanaume wa nyumba you are supposed to provide, right? Yes, of course. Now what will happen a time that imefika umeshindwa ku provide umekosa? Yeah. Does it mean that sasa you will relax now that I have my business, you will depend on my business? No, or? No. Mm-hmm. No, mimi nimekwambia mimi ni hard working. So nisipofanikiwa place nyingine, nitatokea tu place nyingine bado natafuta. Na ikikosekana. Okay, kosekana for that day maybe to understand, but kesho yake mimi nitaamka. Yeah, sitaka kwa nyumba tini ngoje. Yeah. Mm-hmm. That after two nitoke nitafute, ikipatikana then tuna share. Okay. Yeah. That's not bad. Ujaniambia by the way ulikuwa na like nini una hate sana kwa boy ama nini unaweza penda kwa boy sana? Mimi? I hate many things and I love many things. Mm-hmm. No, no. Kitu kaga unapenda? Mwanaume nagging. I just love a person mwenye ni provider. Mm-hmm. Be a provider. No, no. Mm. I need a hardworking person. Kila mtu ni hardworking but in their own special way. No, no. Yeah. Just prove me right through your hardworking and all that. Yeah. Kitu ingine. Uh-huh. Are you sure that now that nikuwe your woman or whatever, uh-huh, are you sure that utani protect with my kids? Will you be safe? Tutakuwa safe in your hands or? You will be because me na believe me I'm a man. Me ni man. Like man, simse mwoga. Me like kama nyini familia yangu, me ni kiwa providea. Then me najua, nita make sure at least niko safe each and every time. Uh-huh. Na each and every time mimi naweza feel sana comfortable sana nikiwa karibu na familia yangu. Yeah. Naweza taka at least to have fun kitu kaa hiyo. Yeah, by the way unapenda hobbies gani? Mimi I like swimming and hiking. At least hata mimi napenda swimming sana. Wow. Na walk. Uh-huh. Yeah. So walk pia tunaweza tu sinika hiking tu. Mm-hmm. Yeah. So when you dem party? No, I don't party. Mhm. Yeah. Hata mimi sipendi ma dem na party. What if sipendi kuparty, but I like spending my time na watu wana party. There's do you no problem. Mind about my friends or? Hapana. Okay. Si mind about your friends because mi na kudefine wewe peke yako. Na niwe ndo niko na wewe. Naona? So niki kudefine wewe peke yako na niwe niko na wewe, nita kuunderstand pia. Okay. Yeah. But pia, maybe partying occasionally, occasion si mbaya. Once. Mm-hmm. Mm. So you've said you don't party at all? I party, but once, occasions. Okay. Tunaweza sema labda bashi yako, bashi yangu. Maybe tukama utafanikiwa na mtoi, bashi ya mtoi wetu, kitu kaa hiyo. But si ile ati ya usiku kila day, tunatokea weekends, Okay. Siwezi feel kwa comfortable. Okay. Mm. Now that umesema kuna baby mama and all that, will she understand? Yeah, of course. At understand because we're not together. Naona. And atuku vibe fiti. It happened when it happened. And mimi na support mtoi wangu. Mm-hmm. Na obviously anajua labda kuna wasee, labda kuna mwenye na cheki sahi. Mm-hmm. Na maybe anajua maybe na hand. Mm-hmm. Maybe pia yako na wake like and understand too kila kitu. It's okay. Yeah. Na yeye nimemsettle tu. Yeye ni shida yangu. Like hiyo story yangu na wife yangu na baby mama wangu na mtoi, hiyo ni saidi yangu, hiyo staki kuja kwa familia yetu maybe. Okay, nimeelewa. Is there something else? Si something else. Hakuna kitu kingine, maybe labda kama unaweza nipea chance. Mimi na believe kaza nipatia chance naweza deliver. Now do you think that unaweza fit kwa hiyo circle unataka? Yes, of course. Yeah, because mimi ni church guy. Mimi mpole. Mimi msee understanding. Uh-huh. Yeah. Mimi msee loving. Uh-huh. Mimi honest. Na believe hizo vitu zote. Hardworking. Hardworking sana I think hardworking is the most one. Yeah. Hardworking, mimi ni hustler. Huwezi kuwa hustler na wewe si hardworking. Utaumia. What if easy hustles ziishe? Hustle ziisha. Hustle ziisha. Zitaisha juu.
According to our economy, sahi, watu wengi ni jobless. Mm. What if those you're hustling and all that zikuje ziishe? Now, sasa mimi na watoto wangu tutakaje? Then, coincidentally, business yangu pia ikuje ianguke. What will happen? Okay, mimi najua mahali kuna love, God ukua, unaona? Uh-huh. So like, sasa si tukeza pendana, and then kitukai happen, God ata happen. Atuwezi kosa. Mina believe hiyo. Because mini kwa mini church guy. Mina believe God that will make ways. Okay. Na maybe one day sitakuwa hustler. Maybe one day nitakuwa na biashara zangu vile nimekuambia niko na dream ya kuwa na mabiz. Na maybe tutaenda far sana. Okay. If I may ask, what's your level of education? Okay, by the way niko na degree. Yeah, in accounts. Yeah, but sasa naona kosa kazi. That's when a hustle. So none of that's not gonna be a story. God and either open doors kumoja. So aki open doors, at least ndapata hii job. Yeah. Nivenya tu Kenya imejama corruption, but kama si corruption nafanikiwa job sai. Yeah, sure. Yeah. Anything else? Asdani? Maybe kao uko na kitu kingine kuniuliza. I don't think kuna anything else. I only have a problem hapo kwa baby mama. Yeah, baby mama, and your accountability, yeah. Sasa juu utani prove right aje, ama utani prove wrong aje. Naweza kuprove tu right at least ukinipatia chance. Kawaja nipatia chance, akuna hivyo naweza kuprove right, because lazima tu nipatia chance, ndio nikuprove right, nikuwa na action. Uone wewe mwenyewe, yeah. The fact that I'm a Luo, doesn't allow me to be with a lazy guy. So, if I'm giving you this chance, itabidi umekuwa hardworking. Yeah. So, mimi if you're just lazy around, I think I'll just step out of the relationship. Mimi ndakuwa sure. Ndakuwa sure, like, ukinipatia chance, sitakuangusha. Hey, ni aje? Poa. Mimi naitwa Damian. Okay. Joy from Kilelishwa. No, umetoka wapi? Mimi nimetoka Ngong. Ngong? Okay, how is Ngong? Ngong iko around hapo, around Kajiado. Pretty smart sana. Yeah. Si dry. Ni live sana, iko na miti mob, vegetations. Okay. Welcome by there. Okay, I was expecting something else. Okay, like... Najua nimeona tu ni lunch, so nikatafuta tu kitu easy. You don't have any other type of drink apart from this one? For now, you don't have to afford. This one? Yes. How much do you want? Siko sure. But at least, me ni hustler. Seriously? Yeah. Boy, okay. Oh, niambia by the way, unatafuta boy anakaa maybe aje ama man ama gentleman. And someone who's outgoing, someone who's... Mtu yani, there's a vibe, and then tina akwe ni msi wa mapache. Do you love patching, by the way? Me ni church guy. Church? Oh. Naweza ku introduce by the way to church, kama we ni msi wa mapache mob. Okay. It's not bad, but... No. What's that kind of church? Apana, kaa we ni msi wa church, basi. Okay, mimi inapenda msi wa mapache, and then tina umesema you earning... kidogo, so maybe nitakuja ku earn more, maybe ukinipatia chance in the future. You don't know about the future, like kesho naweza pata ushakufa alafu na ujanipea do, what next? Like mimi nataka msitu tena na yeye tuende tukalewe na uko out. Na si mimi najua God ni alive, so mimi nikibelieve God sidhani naweza kufa kesho ama kesho kutwa. I think unafaa uende church ndio uje vituka hizi, unaelewa? Mimi? Occasions. Occasion? Eh. Okay, you're not the... Tunavoitanga matanga, we si wewe? Okay, nice, it's good. But mimi stai kulewa ili ya kustaga. Ile tu kidogo tu. I love getting tipsy. Ile ujisao. Ah. Ile design kesho utakumbuka ulikuwa na do nini? Exactly. Eh. Okay, mimi niko natafuta demu mwenye. Dem mwenye understanding. Dem si big sana, si mdogo pia sana. Hiyo ndo like type yangu. Jisimia si chamo.
maybe next time nitakutafutia better. Leto ungekuwa na chai kidogo, chakani kuota, it will be better. Sasa najua vitu kaza message, maybe ningekuwa najua, maybe ningezileta hapa. Oh, huzijui? Naweza kushow anyway. Eh. Sasa next time maybe utanishow. So niambia unataka boy anakaaje maybe? Mtaka boy. Of course bakwambia mse anapenda party. Mm-hmm. Tunaenda out, tunalewa. Mm-hmm. Najisahau. Naitisha Uber inakuja inatupeleka home. Yeah, and then tena akwe medium size. Mm-hmm. Askwe mrefu, askwe mfupi, like akwa amenipita kidogo na hapa. Mtu naweza angalia hivi. Mimi nadhani ni hivi. Eh. Yeah. Hivi kidogo at least like 6 eyes you get. Yeah, nime get. Yeah. See, me I think mimi ni mrefu kuliko hiyo kiasi. But you are dark. I don't like dark guys. I want someone who's light skin as I am. I don't miss pendanga light skins. Mimi napendanga tu as a chocolate. But I'm not chocolate, I'm light skin. Yeah, that's when I can be miss pendanga to light skin. Pia. Oh, nice. Mm. And how long have you been single? My size is 6 months. 6 months? Mm. But like, I think in 2 years, 6 months, because long distance relationship I've been now for 2 years. Mm-hmm. Nikaachana nayo. Mm-hmm. Then sasa ndo nikaona acha nikuwe single tena. That's why natafuta. 2 years. And how were you surviving the 2 years? Ilikuwa ngumu, that's why nikaachana nayo. Okay. But me name's a patient. Hmm? The 6 months, mekuaje? Haijakuwa smart. That's why natafuta tukae nyinyi. At least mkuje tuliwazane. Mm. Tukae hizo tusaidiane kwa life. Mm. To move on vizuri, at least to grow. Mm. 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 Yes, of course. Okay. Then nikuulize kitu kingine. For the 6 months, like, umekuwa tu even like, ujakuwa ukiona madem, like, you get what I'm saying? Okay, mimi sipendi hizo form. Mimi napenda tu kwenda straightforward. Bro, you're lying. Mimi ni msi church. Mimi siwezi danganya. Despite. Mm. Oh, you're lying. Ukweli? Mm. Kwa nini? Na kwa nilikuwa na msi? Come on, bro, you're a man. Like, how do you survive for the 6 months bila sex? Like, si nyinyi wasema demu apart ndio mna prefer vitu kaa hizo. But mimi, mimi mse God. Mimi I believe kwanza marriage and then sasa ndio sex. Are you sure? Yes, of course. Mimi mse God? Mm. Okay, like, tukakaa hivyo, kidogo kidogo, siwezi isikia ulikuwa na scandal fulani mahali. Na scandal mimi nakuanga nao kubwa sana ni ya baby mama. Baby mama? Mm. Oh, you have a baby mama? Yes. Nice son. Mm. Okay. And how do you relate? Hiyo ni side tu yangu, like tuko na agreements. Hakunanga kusumbuana, mimi na support tu mtoi. Na ni support mtoi? Yeah, na kenye nitaget. Na sasa ukianza relationship? Mm. Hataanza nini? Hataanza kuingililia? I like sika ina yeye. Mm. Tulipatu hizi kitambo. Ah. Yeah. Mm. Vitu kaa hizo. How much is the food? Siko sure, waita bada jaleta, bill. Right. But niko sure naweza afford. Estimation yako inaweza kuwa ni ngapi? Naweza kulipia hata. Don't mind. Mimi niko tu sawa. Mimi am a man. Tajilipia, yeah. Okay. Si mimi nimekuita hapa. So yeah, mimi ni yangu. Mimi niita lakini mimi una hustle and mimi ni rich kid plus. Hmm. Also have niko na place wana toa pesa. Usijali ni wapi? So hiyo pesa mali unatoa. From my parents. Wewe ufanya nini na hiyo pesa? Mimi? Hmm. Kupati, of course. Kupati tu peke yake? Of course. I have nothing else to worry about. My parents are there taking care of everything. Na future. So, maybe mamako, maybe atakuwa hapo. Ama babako. Kutaenda. The future? Mm. Yeah, okay. Even if something bad happens to them, like, and God forbid, wakakufa, because I know that is where you're heading to. Mm. I have inheritance. Well, so, wewe una party because uko na inheritance? Of course. I have nothing to worry about. Uwezi taka relationship like kuja tujengane mina ewe. Tuanze zero? Okay, mimi siko zero hiyo design. Like, mimi ni hustler. Na pia wewe ni rich kid, so hatuko zero, obviously. Yes, katai, but then, okay. Please uko ni kama uko zero. Mm. You get? Oh, kwako. Ah, please uko ni kama uko zero. So, mimi starting at zero with someone, no. So, uwezi nipatia chance at all, at all? We can try. Okay, I can give you a chance, you know. Yeah. Unaweza. At least una to party, maybe unifunze, pia mimi nikufunze charge, tuone gani tutaweza lie on. Mm. Sindio? Mm. So, oh, shake wana boy.
ex wako maybe kitu kaa hiyo. Mliachana juu ya nini? No, sijui kwa na boy. This is the time I wanna get in a serious relationship and I hope I'll maintain the serious one. Uh-huh. Yeah. Ujai like na wewe unasema kwani wewe unasurviving aje na sex? Because wewe unasurvive bila sex kumaanisha. Okay, I have people who are crushing on me. You have what? I have people who are crushing on me and so like nikiona msichi na vibe vizuri tuna naye. Like sio ni uchafu mob sana because sasa so wewe unaweza recall ume have sex na watu wangapi? Mimi? Of course I can't. Like okay. Uweze na una feel fit? Yeah, okay. But does it sound weird to you? Yes, of course, because mina believe marriage ni after marriage ndo tunafaa to have vitu kaa hizo. Asha. So well, hey, maybe ni umekuwa mfungwa. No, si mfungwa. At least ni kuwa patient. Patient. Yeah, inaprove ni patient, inaprove unaweza ngojea life. Yeah, inamaanisha wewe uende na world. In terms of enjoying your life. You seek enjoy. I think hiyo ni kuharibu the temple of God. No, apana no mana God akaiweka ikuwe hapo. Like sell ya kapo ikuwe hapo for the right time. Na for the right yeah, person. Yeah, and I'm doing it at the right time. That thing is a private. Yeah, that's when I talk about private part. See ya kupatia kila mse. Yeah, lakini sipatiangi kila mse. So wana sema kupata na mse like vibe. Eh, mwenye tume vibe. Eh. Yeah, ni noma sana. Pana, I think unafana kupeleka chachi yetu. Okay, like... Mko deep, okay, like, mko that deep into worshiping, praising, okay, like, you're so deep in religion. No, si deep sana, at least, but at least inaweza kubalance kwa life, at least to survive, kitu kaa hiyo. But you should enjoy every moment you have. Mina enjoy kwa God. Mwacha kujikazia. Imagine kwa God kuna bamba kuliko hata uko hivyo kwa party. Because kwa God unafurahia na ni mchana. So kwa unajifu, na nini, na bulbs za blue, za yellow, hata wezi jua mtu anakaaje. Za kudanganya tu alafu ukiwa mlevi, msana za kutekia advantage. Unaweza pata uko na mtu hii? No. Oh, unajua hizo sex ni mingi sana, maybe unaweza kuwa unapata mtoto. Pana. Ana anajijua mtoto hapana. Eh. Yeah. Then umesema utaleta pombe, hawani? Nitaleta next time, si leo. Leo hii ndio naweza afford. Oh, next time. I told you I don't know about tomorrow, so like, okay. So kama unataka pombe na umesema ni rich kid, then unaweza tu order. Nita order. Okay. I'll do it. So umeniambia jai date nini vitu kaa hizo. Hiyo huo nikiwa like ni rare sana kwa wasikaa nyinyi. Oh, venye umeniambia like unajua mimi nilikuwa najua nyinyi wasee mna have sex sana hivi watu wa party. Napataga tu wasee watu hiyo wametupwa huko kwa road, like unapata mamake kwa club. Unajua mimi naonanga unaweza end up hivyo, so nilikuwa nataka tu at least kuja kwa church. Nikuja kwa church. Okay, on that part, inaweza kuwa ni wao, lakini you see mimi. Mimi I'm different from them, okay. I do take care of myself, like, na take a responsibility of myself. Yeah. So, najijua. So, na mimi kupata mtoto, that's a no for me. Utaki kupata mtoto hii? Zii. Utaki kuwa na family? Familia? Okay, maybe I can change my mind later. But si sahi? Sahi, no. But mimi niko ready, like, mimi nataka ni mtu naweza settle sahi. I don't know, that comes to settle. Nita kusettle. Sasa tukisettle, napati tutakua tukienda lini. Nataka na out, likuneno una have too fun. Ya, tunazakua tunaenda out kwa garden, vitu kaa hizo walk. Garden? Kwa church, masato, ma fellowships, vitu kaa hizo. Fellowships? Yes, of course. Hmm? Utafikiria ama uitai kamsa? I can think about it. Okay, simba ya kuchange. No, no, it's good to accept changes, but maybe I can try changing. Tukivibe nyone tumeelewana. Yeah, naweza change mpaka hizo mapacha at least niziweke kando kidogo. Yes, it'd be a church. Lakini kuenda church si kumaanisha ati you're the perfect one. Mimi si perfect, mimi najua mimi si perfect. Hakuna binadamu mwenye ni perfect. Hata unajua wasi wa church wanakuanga ati oh, sijui ukienda church. Tukena mtu akifanya kitu mbaya ndo maana tu unaniambia kuhusu watoto. Seriously? Because ume, just mene. Because zoe ni wa church. Zee. Okay, like, and then unajua nyinyi mnapenda kujudge wasee sana. Sisi wenye hatuendangi church. Mimi sija kujudge mahali. Mimi nimejidefend according to venye umeniambia. Umeniambia ukivibe na msee, then ina happen. Okay, ni sawa.
But wewe unadhania like ukivibe na msee happen, unaona ikiwa tu ni the right thing? Yeah. According to wewe, like tumeelewana, shida iko wapi? How do you feel from your inner person that hii ni kitu wrong una do? No. Yeah. Okay then. Na baadhi ulikuwa umeniambia food si poa, na niaje ni mwana ukiumauma? Because I wanted to taste it. Nisikaza nyika. Unasema wewe ni rich kina ulikuwa umekuja hapa na njaa? Njaa? Mm. Zee. Mm. Okay, like njaa ni kitu ya kawaida kwa kila msee. Like so ni rich kid, so umekuja hapo umeniambia food jina kaa. I took and snacks outside. So I just wanted to taste your food. Oh, by the way, umesikiaje kwaje? Si mbaya, si nzuri. Yeah. Kwa juice yenyewe ina taste maji. Ai. Oh. So we are sorry then. Next time bazi na kupeleka kule singine. I take your apologies. Sasa wewe ulikuwa unaona juice yangu ni mbaya, at least mimi nimeprovide. Wewe umekuja na gani? Like mine because mimi sitaki hose. Mimi sitaki kunywa pombe. Nataka hiyo juice better. Chai. Mm. So okay, that is what I can offer. Mm. Actually, when you ukitaka expensive naweza kuchia. Mhm. Yeah. So unataka kukua housewife ama unataka kuwa partner amse? Kupati of course. Like partner ama kuwa nini? Sorry? Kuwa housewife. Mm? Because mimi natafuta partner, mwenye tunaweza saidia na hii life. Mm-hmm. Sitaki housewife mwenye nakaa kwa nyumba, kazi yake ni kupati. Mm-hmm. Sitaki hivyo. Na mimi nakwambia mimi nataka kupati, so housewife, partner, mimi hazini. But they, hata mimi like, mimi sipendi wasema demu wa kupati party. Sipendi? Like, hata venye umeniambia story ya nini, mm-hmm. venye ume smash na wasee wengi, haija ni bamba. Kupendi? Mm-mm. Kwa nini? Sioni ikiweza kwanza mi between me na wewe. Nikikumbuka ume smash na wasee wengi hivyo. Mm. Ukipatana nao unawakumbuka na wambeni aje. Mm. Nakumbuka vetu li smash. Mm. Uta feel fiti? Pana, that is a past. Why hold on to your past? Oh, past aje kwani ukismash na msisi utamjua. So yeah, mchikutana like, mtuongelea nini? Si ashaenda. Hiyo ni story ya shapita. Okay then, basi, maybe good luck. Yeah, but they are still my friend, so if you won't be comfortable with that, then sawa. So, maybe good luck. Maybe utapata msi better. Mm-hmm. Because then you're late, maybe tunaweza vibe fit. Mm-hmm. But nimeona like, ways zako na zangu haziwezi. Haziwezi. Yeah, pia mimi zimekataa, oh, umesema wewe ni msi wa church. Happy na party boy. Say to tena, we get tipsy together. Such. We do the shitty stuff. You get. So maybe next time ama maybe round ingine utakutana place ingine. And then, like, una having fun aje? Mimi? Mm. Mi napenda simo. Mm-hmm. Eh, napenda walk. Mm-hmm. Mituka hizo. Walk. Johnny Walker. Eh, hiyo nini? Tunapenda kuwalk. Hiyo umemuita nani? Mi naitwa Damian. Nisitu John. Simsi wa kutembea, nini, rada? Oh, sishikanishi mtu kaa hizo, like. Oh. Zani mtu za waldi enye. Waldi yetu? Yeah. You can join us. Okay, iko sawa our world. Kobeta. Sawa, sawa, tuona gani kobeta, maybe at the end of the day. Sawa, tachekiana basi. So, hi everyone. Nimeputana na mademu wote. Lydia, alikuwa so vibing, nilipenda vibe yake sana. But shida yake tu ni do na mimi naona sina do. So hapo naona ni kama hapo nimetupa nje kidogo. Actually, nimeongea na Damian. He's a good guy. So hapo kwa pesa ndo kumeleta shida kwa sababu ana savings, ana anything, ananiambia kuna 170 shillings. For me is a no. There's this one Victoria. Victoria seems understanding kidogo kwa venye mimi nataka. So naweza prefer Victoria kiasi sana. Mimi nimeweza choose Victoria. Kwa perfect match. Na naweza taka pia nionekane naweza ni choose. So nimeongea na Damian. He's not a bad guy. The fact that he's hustling, he's hard working, he's ako sawa, he's humble. I think akinichagua I'll give him a chance. He's not a bad guy. Joy haiwezi sana kwa sababu Joy ni mse party na mimi ni mse church. So sidhani Joy tunaweza endana. Okay, me boy tumeongea na yeye, Damian, but then, okay, anakamsempoa, lakini yeye, like, character zenye nataka yeye, hapana,
Then tina ye simse wakupachi and all that ye ni church boy. Yeah, and then tina stories are out. Yeye kuna out anasema kuna gardens na kuna fellowships with all that na I don't think tutaelewana.